Hello everybody. Mimi ni Diamond. Tatizo kwa tumbaga. Hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwa tumbaga. Uko na mapenzi siwezi. Msanii wenu kipenzi ambaye nimechaguliwa kuiwakilisha nchi yetu katika tunzo za MTV Base Mamas Africa, Lagos, Nigeria. Nina kamwambie ukiwa kama shabiki yangu, ndugu yangu au rafiki yangu kipenzi, tafadhali nilikuwa naomba unipigie kura ili niweze kufanikisha kuleta tunzo hii nchini kwetu na kuleta heshima kubwa sana katika nchi yetu. Namna gani jinsi ya kupiga kura? Chukua simu yako ya mkononi, eka upande wa message, andika BNA, acha nafasi, andika Diamond, kisha tuma katika namba 6262 au utembelea katika website ya www.mtvbase.com. Ukiingia huko mkono kulia utaona kuna sehemu imeandika Mamas Awards. Mamas Awards. Utaclick, ukisha click kuna sehemu juu utaona imeandika nominees, utapita katika nominees kisha utakutana na data zote za jinsi gani kupiga kura na kila kitu. Tafadhali, nahitaji sana ushirikiano wako unipigie kura ili niweze kuleta heshima kubwa nchini kwetu. Please fanya hivyo. Love you, baby. It's a Urban Pulse production.